Mashinani. Katika juhudi za kupambana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, kilimo kinaendelea kujitokeza kama njia mbadala ya kujenga maisha. Katika shamba la miradi ya ukulima ya Bura katika kaunti hii, mwanamke mmoja ameonyesha kuwa ardhi inaweza kuwa chanzo kikubwa cha mafanikio. Stephen Odor anatuchorea taswira kamili. Mgaga na mpwa hakika hali walimkavu, ni methali anayohakiki kikamilifu Immaculate Wanjira, kijana mchapakazi, mkulima wa mpunga katika shamba la miradi ya kilimo ya Bura. Immaculate alianza kama kibarua katika mashamba haya, na sasa natija hiyo imemfanya kuwa mmiliki wa ekari 11 za shamba za mpunga na vile kuwa mwajiri katika maeneo haya, kama anavyotuelezea. Nilipoanza ukulima nilikuwa sina pesa. Ilibidi nikaajiriwa kwa wakulima wale walikuwa wameanza kwa mwanzo mbele ya mimi, na ikawa nafanya kibarua. Kwa siku ilikuwa nalipwa 300. Nilipoingia kulima nikapata 80,000 za pesa. Nilipoingia kwa shamba katika ukulima nilitumia 70,000 katika ukulima wa mpunga, kwa sababu gharama ilikuwa iko juu ya maji, gharama ya fertilizer ilikuwa iko juu, na kazi zingine pia nilijifanyia, kwa sababu pia ningeweka kazi zote zitumie pesa ingefika 100,000. Jitihada zake zilianza kuzaa matunda. Katika mavuno yake ya kwanza alipata zaidi ya shilingi 200,000, ingawa bei ya sokoni na gharama ya maji zilipunguza faida yake. Na wakati huo hali pesa ya kuuza mchele pia ilikuwa iko chini, kilo ilikuwa ni shilingi 40, na niliweza kupata 250,000 kwa hiyo eka moja. Na nilipovuna niliuza na nikaweza kuanza sasa kuendelea kutokea hapo. Leo hii Wanjira si kibarua tena, ni mkulima anayewaajiri wengine na kujivunia mabadiliko makubwa katika maisha yake. Kwa mwanzo nilikuwa natembea na miguu, nikanunua pikipiki. Hivyo katika ukulima sasa hivi tunaendelea, tunatarajia hata gari tununue. Tutasonga tu mpaka ndege tutapanda. Kwa hivyo vijana ninawasihi, hakuna kisichowezekana kwa hii dunia ila tu kujitolea na kujinyima na kujituma. Hadithi ya Immaculate Wanjira ni wito kwa vijana kuitazama ardhi kama hazina. Stephen Odor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.